Uh, Jioni ya leo nimepata neema kubwa sana na kibali ili nikaweze kuwaletea neno la Mungu wapendo wenzangu, wale ambao mnaweza kututazama kutoka kwa mtandao. Maana Mungu ametupatia hiyo neema tuweze kukutana pamoja na wewe ambaye unaweza kutuangalia na unaweza kusikia neno la Mungu katika jioni ya leo. Nataka nikuletee neno la Mungu kwa neema kubwa sana ambao Bwana ametupatia. Na ninayo furaha nyingi sana kukuletea neno la Mungu. Ninayo neema kubwa sana kukutana pamoja na wewe mpendwa. Usiku wa leo ninaongea kutoka kwa nyumba yangu, mahali ambao ninaishi pamoja na mke wangu na watoto wangu. Mungu ametujalia neema kubwa sana ili tukaweza kukutana na wenzangu wale ambao wanapenda kuangalia neno la Mungu kutoka katika mtandao. Kwa sababu nimepata hii neema, mpendo mwenzangu, ninasikia nikuletee neno la Jehova. Lakini kama sichalete neno, ninataka nikuambie majina yangu. Mimi naitwa Pastor Matthews Atanga Ayora. Hapa ndio nyumbani na ninaishi katika mji ambao unaitwa Tabaka, lakini nahubiri kanisa la Mungu kule Bunyanja, Calvary Covenant Center. Ama unaweza kuita PCG, ambao tunafanya kazi ya Mungu chini ya askofu wetu Jefferson Nyatuka na wale wengine wote. Kwa hivyo Mungu akubariki sana katika jioni ya leo, ninapoenda kukuletea neno la Mungu kwa njia ufupi ama kulingana na vile Mungu anataka. Na siendi kupoteza wakati sana. Moja kwa moja ninataka nikuletee neno la Mungu, wewe msikizaji wangu, wale wote ambao mko katika nchi za mbali, nchi za karibu, wale mko katika nchi zile za ng'ambo. Kuna wale ambao mnatutazama kutoka ng'ambo, kuna wale mnatutazama kutoka kule Uarabuni, kuna wale mnatutazama kutoka Nairobi, kuna wale mnatutazama kutoka Tanzania wote, kuna wale mnatuangalia kutoka kule Uganda, sehemu zote za ulimwenguni ambao mnatuangalia. Ninataka kuambia bora tu ambao unasikia hii sauti na unasikia hii lugha ya Kiswahili ambao ni lugha ya kueleweka katika ulimwengu nyingi sana. Kwa hivyo nataka nikualike katika neno la Mungu usiku wa leo, nikiwa na moyo safi, nikiwa na roho safi, nikuletee neno la Mungu. Maana Biblia inasema katika Isaya, imebarikiwa aje miguu ya wale ambao wanalipeleka neno la Mungu. Kupeleka neno la Mungu ni baraka. Na Yesu akasema ya kwamba enendeni mkawaambia habari njema. Wale watakubaliana wataitwa wana, watapatizwa na watakuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo nakuomba mpendwa, unipe masikio yako kwa wakati mfupi sana, ili nikuletee neno la Mungu kulingana na vile mapenzi ya Bwana yalivyo. Na ninataka kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles 10 mstari wa kwanza. Lakini ninataka nikufe vifungu ambao ama vitabu ambao ninaweza kuenda kukusomea jioni ya leo. Ili nikienda kumalizia, nitamalizia na vitabu vigani ama vitabu vipi? Kitabu cha kwanza ambao ninaenda kusomea ni hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Nitasoma kwenda chini mpaka pale tutaona mahali ambao tutaweza kutoa mafundisho yetu vizuri. Kitabu cha pili pia ni Acts 9 number 36. 9 mstari wa 36, tukiendelea kwenda chini. Hata tutaweza kuanzia 34, 35 mpaka 36. Hiyo pia tutaisoma. Na kitabu kingine ni Samueli wa kwanza 25 mstari wa kwanza. Na ingine ambayo tunaweza kusoma ni kitabu cha Methali 19 mstari wake 18 mstari wake wa 16. Alafu baadaye tutamaliza tena na hiyo Methali tunaweza kumaliza na Methali 19:18 na kitabu cha Joshua 6 mstari wa 25. Hiyo vitabu yote nitasicombine kwa haraka na nitakuletea ujumbe. Na topic yangu inasema ya kwamba, my topic tonight inasema ya kwamba mema hayaozi, mema hayaharibiki. Mtu akitenda mema,
mema yana mahali ambayo yanawekwa. Siku ikifika, hata kama itachukua muda, siku itakapofika, haya mema aliyoyafanya yatakuja kumsalia matunda na yatakuja kuleta mazao. Kwa hivyo nataka nikuambie jioni ya leo, ukifanya mema, amini ya kwamba siku moja utakuja kufuna mema ya hiyo mema ambayo ulifanya. Maana mema husaa mema na mabaya husaa mabaya. Hili ni neno la Mungu. Lakini sitaki kuongelelea sana upande wa mabaya, lakini nataka kusimamia upande wa mema, faida ya mema. Hapo ndipo ninataka tuelewane na wewe. Ninataka kusoma na kulete habari njema kwako juu ya mema, faida ya mema. Na Mungu akubariki sana mahali ulipo mpendwa. Kwa hivyo nataka nikuletee ujumbe huu jioni ya leo kutoka katika vitabu hivi ambao nimekusomea na nimekuambia. Kitabu ya kwanza ambao ninaenda kusoma ni kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Nisome. Nasoma tu kwa Kisii, lakini nitabadilisha tu kwa lugha ya Kiswahili. Kaisaria narengo omonto olekorokwa Cornelius omotang'ani bwa barwani ligana bw'ekiombe ekemo kia barwani kiarekorokwa kia Baitalia. Ere nigo arenge omonto omuya omoirogete Nyasaye ere amo n'ab'enyomba yaye bonsi. Nigo ari koa abantu ebiegwa ebinge na kugenderera gusaba Nyasaye butambe. Ang'e n'echinsa kianda chia mubaso akarora asokorora maiso marore omumaraika o Nyasaye akamojera akamotebia Cornelio akamoiraniria akamurigereria mono akairoka akamoboria na kio monene akamoiraniria ogosaba kwao na ebiegu byao byaikire iguru na byabeire ekeinyorio asobosio wa Nyasaye. Nataka nisungumuzie kidogo juu ya huyu mtu ambaye anaitwa Cornelio. Tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza, tukateremka hapo kidogo. Biblia inasema kuna mtu ambaye alikuwa anaishi mji ambao ulikuwa unaitwa Kaisaria. Kaisaria ilikuwa pande hizo za Rumi na Uyahudi. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa askari. Alikuwa askari ambaye alikuwa anapigana vita nyakati hizo. Sasa vile tunajua askari ni mpiga vita. Huyu mtu hata kama alikuwa ni askari wa kikosi cha Kiitaliano, huyu mtu alikuwa anapenda Mungu sana. Nambari ya kwanza kitu ambayo nimeona kwa huyu mtu, alikuwa anapenda Mungu sana. Jambo la pili, alikuwa mtu mwema. Hayo mambo mawili nataka uyasike. Alikuwa mtu mwema, alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri kwa watu pia na kwa Mungu. Biblia inasema alikuwa anapenda kupea watu vitu na kutoa sadaka kwa nyumba ya Mungu. Na alikuwa anapenda watu sana. Nikaona ya kwamba kumbe kupenda watu ni kitu cha maana sana. Mpendwa, nataka nikuambie, ikiwa Mungu amekubariki, penda watu. Na kupenda watu ni kuwabariki na kile Mungu amekupatia. Maana unapofanya hivyo, unajiwekea hazina ambaye haitaharibika. Katika siku zijazo utakuja kukuta ya kwamba umefuna. Maana Cornelius alifanya mema machoni pa watu na machoni pa Mungu. Kumbe yeye akiwa anafanya mema, malaika wa Mungu alikuwa anaandika katika rekodi, katika faili yake mema aliyokuwa anayatenda. Na baadaye Biblia inasema ilifika wakati Mungu aliona ya kwamba inafaa haweze kumlipa, haweze kumtendea mema. Maana mtenda mema hufuna mema. Biblia inasema ilifika wakati Mungu akamtuma malaika, akamwambia sasa wakati wa kumtembelea Cornelius umefika. Malaika wa Mungu akaenda kwa nyumba ya Cornelius, akamtokelezea, akamwambia Cornelius, maombi yako na sadaka zako zimefika mbinguni.
Kwa hivyo haya mambo ambayo tunafanya duniani yanaenda mpaka mbinguni kwa Baba, yanafika mbinguni kwa Baba na yako katika kiti cha enzi. Matendo yetu yote mazuri ambayo tunafanya yako katika kiti cha enzi cha Bwana. Hata kama unaona ya kwamba umejelewa kupokea, bora tu uliyafanya na upende watu na uendelee kuwa mtu mwema na usiti kufanya mema. Siku yaja Bwana atakulipa, siku yaja Bwana atakulipa. Maana Biblia inasema wakati ulipofika, wakati ulipowatia, Mungu alimtuma malaika akamwambia, nenda umwambie wakati wake wa kutembelewa umefika, wakati wake wa kukumbukwa umefika. Maana matendo aliyoyatenda mema duniani yamefika mbinguni, na yalipofika mbinguni ilibidi Mungu halipe, maana Mungu akaangi na madeni ya watu. Biblia inaniambia kwamba malaika alipomtembelea Kornelio alistuka sana. Hakuwa anajua kwamba ni mtu wa kutembelewa na Mungu. Na ujue Kornelio asiyakuwa Muisraeli, hakuwa katika nyumba ya Mungu, lakini kile kilichompigania ni matendo mema. Ndio sababu unaona Petro anasema kwenda chini ya kwamba nimekuja kujua ya kwamba hakuna upendeleo kwa Mungu. Mungu hana upendeleo, anaweza kutendea yeyote yule ambaye anafanya mema. Mema si kwamba ni mtu wa kanisa peke yake anayafanya. Hata wale watu wa dunia wanapofanya mema pia wanabarikiwa. Ndio sababu unaona kuna watu ambaye wanafanya mema. Kuna watu anasaidia maskini, kuna watu anasomesa wasiojiweza. Wale wasiojiweza unakuta kuna mtu ambaye amejitokeza anawasomesa, na mwingine anawanunulia nguo, na mwingine anawapatia chakula. Vitu kama hizo huenda mpaka kiti cha rehema cha Mungu vikakaa pale. Siku inapofika Mungu anamtuma malaika amwambie, nenda kwa fulani mfanyie, kwa sababu sasa maombi yake na sadaka zake zimekuwa nyingi hapa. Imefika wakati ambao na mimi natoa nimletee. Nataka nikuambie mpendwa, vitu ambao tunapokea ni sisi tunapeleka mbinguni. Chochote ambao unafanya chema kikipelekwa mbinguni, kikichaa kikikuwa kingi, unakatiwa unaletewa. Maana hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Maana anasema mkono wa kupeana ni mkono wa kupokea. Cornelius alifanya mema, hakuwa anajua kuna rekodi inachukuliwa, lakini wakati ambao Mungu alimtembelea ndiye alikuja kujua, kumbe mema niliyokuwa nayafanya wakati wake umefika, sasa nimekuja kulipwa. Bible inasema Mungu akamwambia Cornelius, sasa kwa sababu umepata kibali kwangu, hata kama wewe ni mtu wa mataifa, kitu ambao utafanya, nenda tuma watu kwa Petro hako hapo Yopa, akuje akuambie lile unastahili kufanya. Petro alipokuja alishangaa, akasema kumbe Mungu amekumbuka hata watu wa mataifa, kumbe Mungu hana ubaguzi. Na leo ninataka nikuambie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Mungu hana upendeleo, Mungu hana ubaguzi. Kama unafanya mema, Mungu atakuja kwako. Haijalishi wewe umesoma, haijalishi hukusoma, haijalishi unajulikana, haijalishi ujulikani na watu, haijalishi watu wanakupenda wasikupende, bora unafanya mema kwa Bwana. Mungu atakutembelea kwa wakati wako, maana ahadi ya Bwana ni kwamba atatimiza neno lake. Hilo ndilo agano la Bwana, ya kwamba mtenda mema atafuna mema. Biblia inasema Cornelius alipokuwa analala, kama ni usingizi ulimkujia, Biblia inasema akaoneshwa mambo ya Petro. Na Petro naye kule alikuwa naye pia, Mungu akamtokelezea, akamletea kitambaa kilichokuwa na wanyama mbalimbali. Akamwambia, sasa Petro, hamuka uchinje ukule, maana alikuwa na njaa. Lakini Petro akakataa, akasema, mimi sili vitu ambavyo ni najisi. Mungu akamwambia, kile nimetakasa usikinajisi. Lakini hata hivyo Petro alikuja kutimiza yale maneno ya Mungu, kwa sababu ni Mungu. Chochote Mungu ameanza, hata kama kitapingwa, finally kitatimilika. Petro alijaribu kupinga kidogo, kwa sababu ni Myahudi, hakurangi najisi, vitu najisi. Lakini Biblia inasema kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kwamba mtenda mema hatalipwa, ilibidi Mungu amwambie Petro, sasa nenda ukamuombee.
Maana kile kitambaa kilibeba wanyama mbaya mbaya, ilimaanisha watu wa mataifa. Maana watu wa mataifa walikuwa ni watu ambao wamekuwa expelled, hawakuwa katika mpango wa Mungu, lakini Bwana amewakumbuka kwa matendo mema. Nataka nikuambie mpendwa, mahali popote ulipo, utakapoamua kufanya mema, mema yatakukujia, hata kama yatachukua muda, hata kama unaona umechelewa. Mungu hachelewangi, hakuna vile Mungu atachelewa. Mungu atatimiza, maana ukifanya mema, yeye ni Mungu wa kulipiza kisasi na mema. Basi Biblia inasema Petero akaja akatimiza lile Mungu alikuwa anataka. Ni nini nataka kukuambia kwa huyu mtu ambaye anaitwa Cornelius? Alifanya mema, amefuna mema, amekumbukwa katika historia ya wana wa Mungu, ameunganishwa na wana wa Mungu kwa sababu ya kutenda mema. Nami nataka nikuambie jioni ya leo, wewe kama Cornelius wa kisasi hiki, wewe kama mwana wa Mungu wa kisasi hiki, wewe kama mtu wa Mungu wa kisasi hiki, jaribu sana kutenda mema ili ukumbukwe. Hata ni wakati ambao utambui, Mungu atakukumbuka. Kuna watu wamebarikiwa na ni kwa sababu walifanya mema, na ni kwa sababu walipeana kitu chao kwa watu wasiojiweza. Maana katika kitabu cha Isaya mahali kwingine Biblia inasema, tafuteni watu wasiojiweza mkaweze kuwasaidia, hivyo ni kama ni mimi mmesaidia, na mimi nitawabariki. Hayo ni maandiko matakatifu mpendwa. Hivyo kutenda mema kuna faida yake. Kama uko na nguo, saidia mwenzako. Kama uko na kiatu, saidia mwenzako. Kama uko na pesa, saidia mwenzako. Kama uko na chakula, saidia mwenzako. Maana katika hiyo hali utafungua milango ambao Mungu atatumia kukubariki. Mungu akitaka kukubariki, anaangalia rekodi yako, anaangalia vile unafanya vitu, anaangalia vile unasaidia watu. Maana unaposaidia mtu hapa, kinaenda mpaka mbinguni, kinalipuka, kinaonekana kule mbinguni, kinawekwa katika archive ya Mungu, na siku yacha utalipwa. Bwana asifiwe mpendwa. May God bless you, kwa sababu unanisikiza ili Mungu aweze kupata njia ya kukubariki. Na katika kitabu kingine ambao nataka nikuambie, wakati ambao nimekuelezea kila kimefanya Kornelio akumbukwe ni mema. Alibariki watu, alitoa sadaka kwa nyumba ya Mungu, akafanya mema, akapenda watu, akamcha Mungu. Baadaye amelipwa mema, amekumbukwa na Bwana, ametembelewa na Bwana. Na wewe nakuambia, utakapofanya mema, Bwana atakutembelea kwa njia yoyote ile. Bwana atakutembelea, iwe ni usiku, iwe ni mchana, Bwana atakutembelea. Kupeana vitu kwa watu na kubariki watu, si kwamba ni vitu vingi utakuwa nazo, hapana. Utaweza kuwa na kichache, lakini vile unakula na wenzako kinamgusa Bwana. Mungu anasikia kuguswa unapofanya mema kwa watu, especially wale wasiojiweza, watu ambaye hawatakurudishia. Siku nyingi watu wengi nyakati hizi tunataka kusaidiana kulingana na vile tuko kiwango. Unataka kupea mtu kitu, kesho akurudishie, na asipokurudishia utakuwa na vitina, utamuacha. Hiyo sio mapenzi ya Bwana. Saidia yule mtu ambaye hatakuwa na uwezo wa kukurudishia. Hivyo ndivyo unagusa roho ya Mungu. Mungu anataka hivyo. Cornelius alifanya mema, akagusa roho ya Mungu. Mungu akamwambia malaika, muendee sasa apokee neema ya kuitanishwa wana wa Mungu. May God bless you my dear listener. And may God give you a favor so that you can be one of the children of God in these last days. Tenda mema ulipwe mema. Na mtu mwingine ambaye nilikusomea anaitwa Dorcas. Biblia inasema Dorcas naye ameandikwa katika kitabu cha Matendo 9:34 kwenda chini 34 ukiteremuka. Naye Dorcas alikuwa ni mwanamke, lakini huyu mama alikuwa anafanya mema, alikuwa anafanya mazuri sana. Huyu mwanamke hakuwa na uwezo mkubwa, alikuwa anashona nguo, alikuwa anatengeneza vitambaa, vile vitambaa vizuri ambao vilikuwa vinaleta choto, vitambaa bora, alikuwa anatengeneza vitu nzuri. Biblia inasema akawa anasaidia wachane na mayatima, wale watu ambao hawakuwa na uwezo. Wengine alikuwa anawapatia blanketi, wengine alikuwa anawapatia nguo, wengine akawa anawapatia vitu mbalimbali kulingana na uwezo wake, kulingana na uchache wake. Bible inasema alipokuwa anafanya hivyo, wakati vile alikuwa anaendelea kufanya mema, akaugua.
Nikaja kujua kumbe na watu wema pia wanaugua wakawa wagonjwa, tena wanaweza kukufa. Kwa hivyo nataka nikwambie, hata kama unafanya mema, itafika wakati ulale, lakini kama ujarara, fanya mema. Dorcas alikuwa anafanya mema, akasaidia watu vitambaa, akasaidia watu vitu ambavyo vilikuwa katika uwezo wa mikono yake. Kile alikuwa anaweza kufanya, alifanya akisaidia watu. Kidogo anakula, kidogo anasaidia watu, kidogo anafaa, kidogo anasaidia watu. Akawa mgonjwa kiasi alikufa. Alipokufa, Petero alikuwa hapo karibu na Yopa, maana huyu mwanamke aliishi katika mji wa Yopa, naye akakufa kwa sababu ya magonjwa. Kwa hivyo nataka nikuambie, kifo iko. Uwe mzuri, uwe mbaya, uwe mtu wa kabila gani, uwe mtu wa aina gani, uwe msomi, usiwe msomi, kifo iko. Mpendwa, nataka nikuambie, there is death for every person who is living in this world. So I want to prepare you. Even if you are doing good, again prepare yourself that in one given day you will pass away from this world. But before you go, try to do good in this evil world. And may God bless you as you are getting me in this night. Tazama mpendwa, Dorcas akaugua, akawa mgonjwa, akakufa. Biblia inasema Petro alikuwa karibu hapo. Petro akaja aliposikia mambo ya kilio, naye akaja hapo. Alipokuja, alikuja kuomboleza tu, hakuja kumfufua Dorcas, hakuja amfufue. Alienda kwa masisi kama vile kawaida ya watu ilivyo. Unasikia mwenzako amekufa, ukaenda huko kuona. Alipofika pale, akaona vile watu walikuwa wanalia. Wajane walikuwa wanalia sana, wakiugua sana, wakatoa machozi mengi, wakisema hivi, nitatoa wapi nguo nyingine? Maana hii ambayo nimefaa ni Dorcas alinitengenezea. Mwingine anasema hiki kitambaa ni Dorcas alinipea. Mwingine anasema hii blanketi ni Dorcas alinipea. Mwingine anasema hiki jondo ni Dorcas alinipea. Mwingine anasema hii nguo nimefaa ni Dorcas. Wajane wakalia, mayatima wakalia, wasiojiweza wakalia, mpaka ikamgusa Petero kama mtumishi wa Mungu, akachawa na roho wa Bwana. Mungu akajaza Petero roho ya nguvu ili awe na uwezo wa kumfufua tena. Maana si nyakati zote Petero angekuja kufanya hivyo, lakini Biblia inasema vile alipofika pale akaguswa na roho wa Bwana. He was touched by the Spirit of God. The way people are mourning because of this lady Dorcas. Bible inasema akaguswa sana, akasema hata kama nilikuja Masisi, nimesikia moyoni mwangu kuna nguvu ya kufanya muujiza. Matendo yako yanaweza kuinua roho wa Mungu akutendee jambo hata wakati ambaye utarajii. Dorcas alijua amekufa, alikufa, akaondoka, akaenda. Hakujua matendo yake yatamfufua. Bible inasema matendo ya Dorcas yakamtoa kwa wafu. Hata kama alikuwa amekufa, ilibidi arudi. Akarudi. Yani Petro akasimama, akasema it cannot work. It is not good a person of this kind to die. She must come back. Yani ndani yake kukainuka na roho ya kuleta uhai. Haleluya. Yani akalete uhai ndani yake, kukacha na uzima. Bible inasema Petro akampeleka kanyumba ka juu, akamuita na majina yake, akamwambia Dorcas, simama tena. Bible inasema mwanamke akasimama. Petro akakuja naye chini, watu wakafurahia matendo makubwa ya Bwana. Nataka nikuambie, kumbe mema yanaweza kufanya hata urudi tena kutoka kwa wafu, hata upone. Hata kama ulikuwa unakufa, Mungu ataweza kutuma mjumbe wake aombe hata maombi machache uamke tena. Haleluya. Mungu akubariki mwenzangu ambaye unayenitazama jioni ya leo, ya kwamba Mungu anataka watu ambao wanaweza kumfanya afanye jambo. Kama Dorcas angesaidia watu, hakuna kitu Mungu angesikiria, hakuna kitu Petro angesikiria. Petro amesikiria hivyo ili kwamba, yani amesikiria kile kitu. Haleluya. Mungu ni mwema siku zote.
Mungu ni mwaminifu siku zote. Mungu ni mtenda miujiza, wapendwa. Bible inasema ya kwamba Petero akawa na nguvu kwa sababu ya matendo mema ya Dorcas. Tenda mema, mema yatakupigania wakati wa shida. Watu wengi ambao wamepata baraka za Mungu ni kwa sababu walifanya mema. Katika hali ya kufanya mema, maisha ya Dorcas ikarudi. Sasa Dorcas amekuwa na uhai wake kwa matendo aliyoyatenda. Nataka nikuhimize mpendwa, jioni ya leo, jitahidi sana vile uwezavyo. Tenda mema kwa nyumba ya Mungu, tenda mema kwa watu wasiojiweza, tenda mema hata kwa wale wanajiweza, ili uwe mfano mwema kwa watu wa Mungu. Maana kilio cha watu wale Dorcas alisaidia kilimgusa Petero. Petero akajawa na Roho, akabeba Dorcas akaenda naye katika kanyumba ka juu, mahali alikuwa peke yake na Mungu pamoja na Dorcas. Akamwambia Dorcas, kwa sababu ya matendo yako mema, kilio na machozi ya watu imesema uamuke tena. Na hakika aliamuka. From that time aliamuka, akakuja naye chini, akapeana watu tena, watu wakafurahia. Nataka nikuambie, fanya mema, siku moja Mungu atafanya jambo ambao litafanya watu wamwelewe Mungu na wamuinue Mungu na wamwabudu Mungu. Maana siku hiyo ilikuwa ni siku ya kilio, ikageuzwa ikawa ni siku ya kicheko. Naona kuna chakula ilikuliwa hapo sana. Naona kuna vitu vilitendeka hapo sana. Maana mtu hawezi kukuja hai mambo yasitendeke makubwa. Mambo makubwa ilitendeka. Wafalme walikuja kuona, matajiri walikuja kuona. Ni kama walimbariki Dorcas, ni kama walimtendea Dorcas mazuri. Maana walikuja kupata, kumbe huyu mwanamke tulikuwa tunatarau hapa alifanya mazuri na mazuri yamemfua, wacha tumbariki. Hiyo ni vile ninaangalia, hata kama haikusemwa. Lakini tazama, kama tunaenda kuona mtu hospitalini tunakuta amepona, tunamnunulia chai akunywe na mkate. Mbona huyu hasingetendewa mema na watu? Kwa sababu muujiza umetendeka. Nataka nikuambie, wakati wa Mungu ukifika akubariki, atakubariki na vitu vyote. Amebariki Dorcas na uzima, na amembariki na baraka nyingi, na akajulikana mpaka akaandikwa kwa Biblia. Leo hii tunamsoma kama mfano mwema. Na wewe jaribu sana jinsi uwezavyo katika neno la Bwana na katika upendo wa Bwana, ujitahidi kufanya mema, uingie katika rekodi ya watenda mema. Usitake ujulikane vibaya duniani. No, it will not work. It is not good, my dear. Try the best, ili ujue ya kwamba mema unayoyatenda. Na ujue hivi mpendwa, kufanya mema kuna gharama zake. Kuna gharama za kufanya mema, ili uone unabariki watu. Kuna ile unajitolea. Maana kutenda mema ni gharama. It is not 1+1. Heti umebeba sweta yako umenunua nzuri usaidie mtu. Heti umechukua kuku yako usaidie mtu. Heti ubebe ng'ombe yako upeleke kwa kanisa. Heti ubebe nguo yako upelekee mtu. Si rahisi, ni kujitolea, ni kujikana nafsi yako. Hata Yesu Kristo alipokuja alijikana mwenyewe. Maana Biblia inasema katika kitabu kitakatifu, inasema ya kwamba Paulo anamtaja akasema ya kwamba hakuona kama ni kitu cha dhamana kuwa kule mbinguni. Aliona ni vizuri ateseke na watu wake. Akaja duniani, akateswa, akapitia mahali maisha magumu, lakini akatununua kwa bei ya damu yake mwenyewe. Katika Waibrania 12 unaposoma kwenda chini, Biblia inasema akatununua kwa damu ya bei. Yani akatukomboa kwa damu yake. He purchased us through his own blood. Hakutumia damu ya mwanadamu, alitumia damu yake. Unaonaje mpendwa? How do you see this? Mtu ajitolee, apeane maisha yake. Yeye atafanya dhambi, lakini akomboe wenye dhambi. Hili ni jambo la hekima. Hili ni jambo la ajabu. Pendwa, nakuambia jioni ya leo, tazama, ujifunze kutoka kwa wale wamefanya mema. Yale walitendewa, nawe ukifanya utatendewa mema. Maana mtenda mema ubarikiwa. Mtu mwingine ambaye nataka nikuletee, naye ameandikwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25 mstari wa kwanza ukiteremka chini. Kuna mtu hapa anaitwa Abigaili. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Abigaili alikuwa mwanamke mwema,
alikuwa mwanamke ambaye Biblia inamtaja alikuwa mwanamke mzuri na alikuwa na sura nzuri na alikuwa mtu mwema. Huyu Abigaili ni mwanamke. Hii wanawake Mungu awainue sana. Hata saa hizi ninapoongea, wapendwa, kazi nyingi imefanyika kwa kanisa la Bwana, na katika ulimwengu wa sasa wanawake wamechangia sehemu kubwa sana. Nasema Mungu abariki wanawake, habariki wanawake wote mahali wananitazama, mahali wananisikiza, maana ile kazi kubwa imefanyika ni wanawake wamefanya. Hata wakati wa Yesu wanawake ndio walikuwa wanampatia maji ya kunywa, walimhurumia. Wakati wanaume wanamgongelea misumari kwa mikono, wanawake walimletea maji. Wakati walimbebeba msalaba mkubwa, wanawake walimletea maji, wakamfariji, wakamwambia Bwana wangu kunywa maji. Unaona kazi ya wanawake. Hata wakati Yesu amesikwa kaburini, wanawake ndio walikimbia asubuhi na mapema, wakaenda kumuona kule kaburini, wampake mafuta. Hata wakati Yesu Kristo aliingia kwa nyumba ya Simioni, Biblia inasema yule mwanamke ambaye tena alikuwa ni kahaba alikuja kumpanguza pamoja na nywele yake, akampaka mafuta. Wanawake wamefanya sehemu kubwa sana katika maisha ya ulimwengu na katika ulimwengu wa sasa. Wanawake wamechangia sana, wamefanya injili kuenda haraka, wamefanya injili kujulikana, hata wamekomboa mataifa mengi. Hata wengi ndio wanafanya kazi sana siku hizi hata kuliko wanaume. Lakini sitaki kuwadharau wanaume, ila nataka kusema na wewe mwanamume, jitahidi ufanye mema. Si kwamba nasema ya kwamba wanaume hawafanyi, lakini idadi kubwa ya watu wamefanya mambo makubwa dunia hii ni wanawake. Right from the Bible. Maana huyu mwanamke Abigaili alikuwa na bwana yake alikuwa anaitwa Nabali. Biblia inasema Nabali, hili jina Nabali maana yake mpumbavu katika Israeli. Ini Israeli mtu alikuwa anaitwa Nabali, alikuwa mpumbavu ama mchinga, mtu asiye na hekima. Biblia inasema majina ya huyu mtu yameandikwa hapa katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25, ukisoma chini mstari wa 3. Inasema Nabali alikuwa mkaidi na alikuwa mtu mchinga na hakuwa mtu aliyekuwa na moyo safi, alikuwa na roho mbaya. Maana wakati Daudi ametuma watu wamwambia waletee chakula, maana Daudi ni mfalme, alienda kuomba, alikuwa anaishi kwa mlima, alikuwa anachunga kondoo zake. Lakini alipotuma wapatiwe Nabali amletee mkate, Nabali alikataa, akapinga. Lakini huyu mwanamke alitengeneza mkate sirini, akapea wale watumishi wa Daudi, akawaambia nenda mkampatie Daudi, lakini msimwambie, maana mnajua bwana yangu ni mchinga. Imagine mpaka mke wako akujue wewe ni mchinga. Hii ni jambo ya namna gani? Mpaka mke wako akujue kwamba wewe ni mchinga. Nataka nikuambie jioni ya leo, Mungu akusaidie sana. Mungu akupe neema, utambue kufanya mema. Maana Nabali alikataa kumtendea Daudi mema. Maana Daudi ni mtumishi wa Mungu na ni mfalme wa Israeli. Alipokataa, mwanamke akafanya mema. Sirini akatengeneza mkate, akatengeneza chapati, akatengeneza masiwa, akakaanga na nyama, akaweka kiriba, akaweka kwa kiriba, akaweka kwa container, akawapatia wale watumishi wa Daudi, akawaambia nenda mpelekee Daudi, lakini msimwambie mambo haya bwana yangu amesema, maana bwana yangu ni mchinga na ni mpumbavu na ni mgiriti, yeye ni mchoyo, hana roho safi. Daudi alipopelekewa ile chakula akakula, alipomaliza wale watu hawakunyamaza, walimwambia Daudi vile Nabali aliwaambia. Daudi akiwa na hasira ache kulipiza kisasi, maana ni mfalme amekasirika. Vile Biblia inasema usimkasirishe mfalme, maana hasira ya mfalme haipiti bure. Katika Proverbs Biblia inasema Daudi akiwa na hasira aje kulipiza kisasi. Akakuta tena yule mwanamke hakutoseka, ameunda tena mkate na chakula singine amletee Daudi. Wakakutana njiani, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na chakula. Ikarudisha ghadhabu ya mfalme chini, hasira ya Daudi ikapoa. Ili neno la Bwana litimie linalonenwa katika kitabu cha Methali ya kwamba chakula ambayo inawekwa mfukoni kwa mfalme, mfuko wa mfalme sirini, inatuliza hasira ya mfalme. Kumbe huyu mwanamke alikuwa na ufahamu, alipata ufunuo. Alipokuwa anaenda kumpelekea Daudi, wakakutana njiani, akaanguka chini, akamulilia Daudi, akamwambia Daudi, wewe ni mfalme, usiende kuharibu nyumba yangu.
na kuomba iki chakula, nenda ukakule, hii zawadi pokea. Daudi akarudi. Aliporudi Nabali akakufa. Alipokufa ndipo sasa huyu mwanamke amekuja kupata kibali kwa nyumba ya mfalme. Alienda tena kutunzwa katika nyumba ya mfalme kwa sababu alifanya mema. Kumbe mema yanakufanya ukae na wafalme. Haleluya! Biblia inasema katika Methali, nataka tusome katika hii Methali ya Solomoni. Katika Methali ya Solomoni kuna kitu hapo Biblia inasema. Methali 18 mstari wa 16. 18 mstari wa 16 inasema hivi. Sikiza vile inaongea. Ebyagwa by'omuntu nigo bikumuigolera enchera na kumubeka amo n'abantu abanene. Sikiza. Sadaka za mtu na vipawa vya mtu, kile kitu kizuri mtu anapeana kinamtengenezea njia kukaa na wafalme. Ni Biblia inasema Proverbs 18 number 16 ya kwamba kile kitu kizuri mtu anafanya mbele ya Mungu na mbele ya watu kinafungua anga yake, akaketi pamoja na watu wakubwa. Haleluya! Kufanya mema kunaweza kukufanya ukae na watu wa dhamana, ujulikane, ueleweke. Kuna watu wamesoma vizuri, wako na elimu nzuri, wamejua vitu vingi na ufahamu mwingi, lakini kwa sababu hawajawahi kufanya kitu ya dhamana, hata hawajulikani. That is where the problem is. Nataka nikupe ufunuo jioni ya leo mpendwa. Fanya mema. Mema hayanyamazi. When you do good, good will make sound. Good will shout. Mazuri yanapiga kelele. Mazuri hayanyamazi. Unaona wakati wa Dorcas amekufa, lakini watu wakapiga kelele wakitamka mema. Petro akaguswa, uzima ukakuja ndani ya Petro, akaenda akamwambia mwanamke amefuka, kwa sababu alifanya mema. Kumbe mema yanapiga kelele. Fanya mema, usichoke. Wagalatia 6 mstari wa 9, Biblia inasema usichoke kutenda mema. Don't be tired of doing good. Wherever you go, train yourself on how you can do good things, because good things must bring again good things in your life. It is biblical. It speaks honestly. Haidanganyi mpendwa. Mwamini huyu Mungu anayesema maandiko atakulipa hapa duniani. Nataka niseme hivi, hakuna mtu alifanya mema akaambulia patupu. Yeyote aliyefanya mema ambaye ameandikwa katika Biblia ni mfano mwema kwetu sisi ambao tunaishi kisasi cha sasa, ya kwamba tukitenda mema tutalipwa mema. Maana Paulo anasema katika hiyo kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 ya kwamba msichoke kutenda mema. Paulo anatukumbuza ni kana kwamba aliona katika roho itafika wakati tusahau kufanya mema. Ndiye anatukumbuza kila mara tukisoma andiko ya kwamba msisahau, msichoke kutenda mema. Tenda mema mpaka mwisho. Usifike mahali uchoke. Usifike mahali ukachoka, hapana. Usichoke kutenda mema. Tenda mema mpaka mwisho. Haleluya. Bwana akubariki sana. Nikimalizia nataka kuletea mfano mmoja hapa ambaye ni life. This is a living testimony. Kunaye mama mmoja ambaye alikufa. Na huyu mama alikuwa mama mzuri sana wa kanisa. Alikuwa anaenda church, alikuwa anapenda kwenda kanisa, alikuwa anafanya mazuri kwa nyumba ya Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anajulikana vizuri. Lakini ilifika wakati akakufa. Alikuwa na kijana yake alikuwa mlevi sana. Kijana yake alikuwa mlevi, hakuwa anajua mambo ya Mungu, lakini alikuwa anaona vile mama yake alikuwa anaenda church. Lakini hakumfuata, hata hakuwa anaacha. Yeye alikuwa mlevi tu. Lakini kwa bahati mbaya huyu mama akagonjeka, akawa mgonjwa, akakufa. Alipokufa, watu wa kanisa kwa moyo safi wakakuja wakamfanyia masisi vizuri sana. Akasikwa vizuri sana. Yaani akasikwa kwa heshima. Mambo mengi yakatendeka pale. Ng'ombe zikachinjwa, chakula ikaletwa, kanisa ikafanya maandalio, akatolewa mocheri,
akasikwa vizuri, sanduku nzuri, mavazi mazuri, yaani harusi ikawa ya kufana, harusi nzuri sana mpendo, ikawa ni harusi nzuri, send off yake ilikuwa nzuri sana. Kijana akasema hivi, ai, huyu ni mama amesikwa hivi, kumbe kanisa ni nzuri. Sasa kuanzia leo na mimi nitaenda kanisa ili na mimi nikikuja kufa nisikwe vile mama amesikwa. Kijana akaenda jaji. Alipoenda jaji wakamkopokea, wakaona ni jambo nzuri, kanisa ikaona ni jambo nzuri, kifo cha mama kimesaa mtoto yake amekuja kwa kanisa. Hawakuona hasara, maana mtoto amekuja tena kulipisa ile nafasi. Watu wa kanisa wakafurahia sana, wakamweka karibu, wakaanza kumfundisha neno. Kijana akaanza kukua neno, lakini kuna maombi alikuwa anaomba hivi: Mungu wa mbinguni, na mimi wakati wangu wa kukufa ikifika, na mimi nikufe kama vile mama alikufa, na nisikwe vile mama alisikwa, na uniweke mahali pazuri vile mama alienda vizuri, maana niliona ni kama alienda mbinguni. Sasa akawa anaomba hivyo mara kwa mara. Mungu akaona wacha azungumze na huyu mtu. Mungu akakucha akamtokelezea kwa njia ya ndoto. Akamwambia, mwanangu, uliokoka ukakuja kwa kanisa, lakini sijaona kama imani yako iko kamili. Akamuuliza, Bwana, kwa nini? Na nimeokoka, nimekuja kwa chachi. Akamwambia, hapana, mara nyingi unaomba unataka uende mahali mama yako alienda. Leo nataka nikuonyesha mahali mama yako alienda, uone utamfuata ama utafanya namna gani. Akamwambia, mama yako alikufa. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba mama yako hakuenda mahali pazuri. Akamwambia, nataka nikuonyeshe kitu ambao kilifanya mama yako hakuenda mahali pazuri. Akamwambia, sika hii kamba. Akasika kamba. Aliposika kamba, akaenda akamfunulia zimo refu kwenda chini. Akamwambia, mama yako wako pale chini. Kwa wale watu unaona kule kwa simu, huyo ni mama yako. Mmoja wao ni mama yako, wako pale chini. Walienda mahali pa giza, mahali pachafu, kwa sababu ya matendo mabaya. Mama yako hakuwa anafanya mema, hata kama alikuwa ameokoka hakuwa anafanya mema. Mwanake akauliza, Mungu, kwa nini? Why? Akamwambia, nitakuonyesha leo. Akamwambia, sika hiyo kamba, umwambie asike, umfurute kuja juu, umutoe chini kwa simu. Alipomruhusia kamba, akamwambia, mama, mimi hapa mwanao, ninasikia nimeambiwa nikutoe hapo. Sika hiyo kamba nikufurute. Mama akasika kamba. Alipokuwa ameanza kumfuruta kuja juu, kuna watu wengine ambao waliona ile kamba wakasika kutoka chini. Wakasema, kama mama umekuja kukombolewa, kuokolewa, na sisi wacha tuokoke pamoja na wewe. Wakasika ile kamba na wao kutoka chini. Wakasika kamba watu wengi. Kijana akaanza kufuta kamba kuja juu. Ilipofika karibu hapa juu, mama akakasirika akasema, kwani ninyi mlikuwa mnangoja mtoto yangu akuje kurusa kamba wakati ananitoa, na ninyi mkaweza kufuata kamba ya mtoto yangu, eti ndio mnataka iwakomboe? Hapana, iwezekani, lazima mrudi chini. Akaanza kuwapiga mateke kwenda chini, akawapiga mateke. Wengine wakaachilia ile kamba, wakarudi tena kule chini. Waliporudi kule chini, na ile kamba ikakatika, na mama akarudi chini pamoja na wao, wakarudi kule chini tena. Mungu akamwambia yule kijana, sasa umeona kile kilifanya mama yako aende pale, ndicho hicho hako na roho mbaya. Kumbe huyu mama alikuwa na roho kama ya Nabali. Kumbe huyu mama hakuwa na roho nzuri. Mama akarudi tena. Kijana alipokuja kutoka hapo, ndio alikuja kuokoka sasa. Akasema, kumbe hamna hacha nikaweza kufuata imani ya mtu, wacha nifuate imani ya Mungu mimi mwenyewe. Na mimi nataka nikuambie jioni ya leo, usifuate mwanadamu, fuata njia ya Mungu. Mfuate Mungu peke yake. Hata kama mama yako ameokoka, hata kama baba yako ameokoka, hata kama ndugu yako ameokoka, hata kama rafiki yako ameokoka, huyo ni yeye ameokoka. Uokofu ni binafsi. Hamwezi kushiriki uokofu na mtu. Uokofu ni kitu kilicho ndani ya mtu, anapokea yeye mwenyewe.
kinamwendesha yeye mwenyewe. Kijana tangu wakati huo akaokoka, akamkubali Yesu, akapata ubatizo mpya, akapata Yesu mpya, akaanza akawa kiumbe kipya. Sasa akasahau yale alikuwa anahitaji. Ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, unaposoma Yeremia I think 5:17 kama sio 17:5, Biblia inasema roho ya mwanadamu ni danganyifu, ni nani aijuaye? Ni Mungu. Huwezi kufuata mwanadamu, na akasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Usitegemee hata baba yako, hata mama yako, hata ndugu yako, hata jirani yako. Wokovu ni wako wewe mwenyewe. Yesu akasema ufalme wa mbinguni haukai milimani wala mahali popote, bali ni ndani ya moyo wako. Kubali Yesu, usijifananishe na mtu. Wokovu it is individual. Walk wewe mwenyewe katika njia salama za Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu akifurahishwa na wewe atakupeleka mbali, kama vile Biblia inasema Methali 16:7, Biblia inasema ikiwa njia za mtu zinampendeza Bwana, ikiwa njia za mtu zinaenda kumpendeza Bwana, Bwana atafanya hata maadui kuwa marafiki zako. Tembea vizuri na Bwana. Bwana atageuza maadui watakuwa marafiki zako. Hata kama hawakutaki leo, hata kama hawataki kukuona, hata kama hawakupendi, bora tu unafanya mema mbele za Bwana, Bwana atafanya njia, atawaunganisha na wewe. Hata kama ni matajiri, bora umekuwa sawa na Bwana, Bwana atatuma mchumbe akuunganishe. Biblia inasema kwa matendo mema ya Cornelius, Mungu akamtuma malaika akamuunganisha na yeye, akamuunganisha na mfalme. Mungu atatuma Msamaria atakukujia. Mungu atamtuma malaika atakukujia, atakulipa sawa sawa na matendo yako. Tenda mema, mungoje Bwana. Usilalamike, usiumie, usichiririe, usiongee maneno mengi, usilalamike. Hata ukisaidia, hata wacha kusema, maana Yesu anasema mkono wa kulia ukipeana, hata wa kushoto usijue. The only problem we have in this current generation ni kwamba ukisaidia mtu unataka kila mtu ajue. Unataka kila mtu ajue. Mama yako ajue, baba yako ajue, marafiki wajue, hata pastor ajue ya kwamba ni wewe ulitoa mtu fulani hospitalini. Jambo kama hilo linamkera Mungu sana, linamuumiza Mungu sana, maana umepiga tarumbeta na Mungu anataka ukifanya unyamaze. Maana anasema mnapofanya na mkaongea, mkapiga tarumbeta, hiyo Mungu hana haja nayo, maana umejilipa mwenyewe. Lakini utakapofanya unyamaze, umungoje Bwana. Bwana atakulipa sirini, atatuma mchumbe, atatuma malaika, atakutembelea, atakuunganisha na baraka zake mwenyewe. Hakuna kitu kizuri mtu atapata isipokuwa kuungana na Bwana. Hata kama umepata utajiri wa dunia hii, tutaiacha hapa, lakini kumjua Bwana na kukaa na Bwana na kumwelewa Bwana na kumfahamu Bwana na kuishi na Bwana, hili ni jambo la hekima. Ni jambo limefanya watu wengi wameenda mbali, ni jambo limefanya watu wengi wameinuliwa sana. Nataka nikuambie mpendwa, jioni ya leo, mpokee Yesu ndani ya moyo wako. Kubali Yesu, kubali Yesu ndani ya moyo wako. Hata kama watu wanakudharau, wewe usijidharau. Maana Biblia inasema katika Methali, "Tarasaman tinken so easy." Vile mtu anafikiria ndivyo alivyo. Yaani watu wanakudharau na wewe unasema sasa watu wamenidharau, hata hawanioni, hata ni kama sifai. Hao ni watu. Mungu hajasema. Mungu anakuweka moyoni mwako. Maana anamwambia Yeremia, nilikujua mapema hata kabla hujaingia katika tumbo ya mama yako. Nilikujua, nikakuteua, nikakupaka mafuta kwa ajili ya kazi yangu. Mungu amekuona, Mungu anakujua, Mungu anakufahamu, Mungu anakuelewa, anakutaka. Ni yeye alikuumba. Wanaokuudhi, wanaokupinga, wanaokupiga vita hawakukuumba, ni wanadamu tu wa kawaida kama wewe. Wewe muamini Yesu huyu ambao nimekuambia leo, atakutendea mambo makubwa na umfanyie mema. Hata kama watu watakukosea, wewe usilipize kisasi. Maana katika kitabu cha Warumi 12:17 Biblia inasema usije ukalipiza kisasi. Mwachie Mungu nafasi alipise kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Usiweke mkono wako kwa yule amekukosea, wewe mtendee mema. Maana Biblia inasema hapo kwenda chini ya kwamba hata akihitaji chakula mpatie, akihitaji kinywaji mpatie, hata akihitaji nguo mpatie. Ni kama unamwekea makaa kwa kichwa.
Mungu akubariki sana mpendwa. Jioni ya leo nataka nikuachie neno moja. Kile ambaye uwezi, Mungu anaweza. Kile uwezi kugusa, Mungu anakigusa. Kile uwezi kuona na macho ya kawaida, Mungu anakiona. Wewe tenda mema, siku itakuja Bwana atakulipa one on one. Mungu ataibisa wale waliokucheka. Wakati Dorcas alikufa, alikuwa na maadui. Kuna watu ambaye hawakuwa wanampenda, kuna watu ambaye hawakuwa wanamtaka. Katika ulimwengu tunaishi, kila mtu ako na adui yake. Kila mtu ako na adui yake. Ukitaka kujua, angalia vile Daudi anasema. Zaburi 35 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Daudi anasema, Bwana, beba mkuki na ngao unipiganie. Si ni maadui? Mungu abebe mkuki na ngao aende kupigana na nani? Maadui wa Daudi, maadui wa msalaba. Kila mtu ako na adui yake, lakini nataka nikuambie, wewe usiwakasirikie, wewe usilipize kisasi, wewe kuwa mtu mwema, fanya mema. Hata hao wamekukosea, jitahidi tena kuwafanyia mema. Katika hiyo hali utagusa roho ya Bwana. Bwana atawabadilisha wakuwe marafiki wako, watakuletea baraka, watakuinua, watakubeba juu, kwa sababu tunamwona mtu kama Mordekai alikuwa amedharauliwa sana pamoja na mtu anaitwa Amani, lakini baadaye Amani ndiye amekuja kumbeba na kumweka juu ya farasi na kumtangaza kana kwamba ndiye mtu mkubwa na mtu mwema katika Babiloni. Nataka nikwambie mpendwa, penda Mungu, ijapokuwa kumpenda Mungu kuna gharama zake. Gharamika kumpenda Yesu. Baada ya kumpenda na kumtenda mema, atakulipa mema, na baada umepokea mema utafurahia. Utafurahia sana, utapenda. Maana Mungu anapenda kufariji watu wake, anawafariji na mazuri, atakufariji neema, atakufariji na mema. May God do something good in your life tonight. May God shower blessing on you. May God shower something good in your life. May God do something good in your life. May God change your family. May God change your life today. May God do something in the life of somebody who is watching in this night. Mungu akutendee mema. Mungu akuinue kiwango. Mungu akubariki. Mungu akuonekane. Haijalishi ni wangapi wameinuka kinyume na wewe, wamekudharau, lakini wewe simama katika neno. Maana waliosimama katika neno ndio hao tunasoma walifanikiwa. Kuna mtu anasema hili jambo limeandikwa, ni kweli? Ndio, ni kweli. Amini, Mungu atakutendea. Do not be tired of doing good. Do good hata wakati wa maumivu, hata wakati ambao umeumia. Hata jioni ya leo ukiwa na moyo wa kufanya mema, fanya kwa jina la Yesu. Maana Cornelius aliweka sadaka yake kwa nyumba ya Mungu, akaweka kwa watumishi wa Mungu, akatenda mazuri. Baadaye mema yamekuja kuongea, mema yanapiga kelele, mema yanaongea. Testimonies nyingi ambao tunaongea ni za watu waliofanya mema, wakafuna mema. Mungu akubariki jioni ya leo. Mungu akuonekane. Unapoenda kujioji moyoni mwako, ufanye jambo katika maisha yako. Na wewe fanya jambo wakati unapitia hali ngumu, Mungu asikirie, akutendee mema, atendee nyumba yako mema, akuinue kiwango. Hata Hezekia alirudishiwa miaka 15 kwa sababu alifanya mema. Ninaona katika maandiko mambo mengi sana ambayo yameandikwa kwa watu waliofanya mema, vile walikuja kulipwa. Utalipwa mema, Bwana atakulipa. Bwana akaangi na madeni ya watu. Unapofanya mema, Mungu one on one anatuma malaika wake akuletee, maana wewe ni mtenda mema. God bless you wherever you are. All my viewers from all parts of the nation or from the world who are watching on this TV, I want to say, let God bless you tonight and give you the ability of doing good in this short life that we are waiting for the second coming of Jesus Christ. May God grant you favor. May God stand with you in your business, in everything that you are doing, in everything that you are doing. May the Lord Jesus Christ be with you now and forever. Accept today. Ninaenda kukuombea. Amini ya kwamba huyu Yesu ambaye ninaongea mimi mwenyewe, kuna mambo amenitendea, ni mengi sana.
mambo mengi sana. Mimi sikujua kama nitakuja kumjengea Mungu madhabahu ambaye ni madhabahu ya nguvu. Sikuwa najua, lakini Mungu alikuwa anaona hiyo madhabahu ndani yangu. Nataka nikuambie mpendo, kila kitu ambao unafanya tukakiona, hicho ndicho kinatufanya tujue ya kwamba ndani yako hii kitu ilikuwa. Maana kile kitu mtu anafanya tunakiona ndani yake. Kama hujafanya kitu, hatuwezi kukujua vizuri. Tutakujua wakati kitu fulani kimetendeka. Tumekuja kumsoma Cornelius na Dorcas na Abigaili kwa sababu ya mema waliyoyafanya. Fanya mema, ngoje Bwana atakutendea, maana yeye ni yule jana, leo, hata na milele. Amesema, njooni kwangu ninyi nyote mlio na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni mzigo gani unabeba jioni ya leo, haijalishi ni magonjwa ya namna gani, haijalishi ni wangapi wamekukataa, haijalishi ni wangapi hawataki kukuona, haijalishi umepata hasara gani, haijalishi umeenda kwa roni ukachukua ikaiba, ikaisha, ikaharibika, haijalishi umefanya kazi hauna faida. Nataka nikuambie, bora tu unakuwa associated na mazuri, unaungana na mema katika maandiko matakatifu, unaungana na mema katika nyumba ya Bwana, unaungana na mema, Bwana atafanya jambo katika maisha yako. Mungu ni yule jana, leo na milele. Alifufua Dorcas, atakufufulia biashara yako, atakufufulia maisha yako, atakufufulia chochote, hata watoto wako. Kile ambao kimeharibika, Bwana atakifufua. Kama aliweza kufufua Dorcas, cheni biashara yako, cheni ya ndoa yako, cheni afya yako, cheni amani yako, Mungu atakurejezea, atarejeza maradufu. Maana anasema, yeye ni mwenyewe anasema ya kwamba atakufanya kichwa katika Deuteronomy, atakufanya kichwa wala si mkia. Amini jioni ya leo nikiomba na wewe, Mungu atakutendea. Wacha nikuombe. Amini hapo ulipo, amini nikuombee jioni ya leo. Believe with me. This is the word of God, and God is going to change your life and do something great in your life. It's the same yesterday, today and forever. He has spoken from his mouth, and he will ensure that you will receive as long as you believe in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. May I pray for you? Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ametazama, amesikia, ameona. Katika Methali Biblia inasema, masikio yanasikia, macho yanaona, mawazo yanafanya. Mungu, wamelisikia neno lako. Ninawaombea kwa imani ambayo ni ile Bwana Yesu alituletea, akasema, mtakapoamini chochote mtaomba mtapokea. Jioni ya leo ninataka kumuombea mtazamaji wangu na msikizaji wangu mahali popote alipo. Mungu wa Israeli, wacha apokee neema ya kuitanishwa mwana wa Mungu, ya kuitanishwa mbarikiwa. Maana yeyote aliyekuja kwako ulimbadilishia maisha, akawa mtu wa dhamana. Mungu, hata kama amedharauliwa, kuanzia jioni ya leo maisha yake imebadilika in the name of Jesus Christ. Ni kwa jina la Yesu mwana wa Daudi. Asante mfalme. Mbariki Bwana. Wale wananitazama kutoka Tanzania wabariki Bwana. Wale wanatazama kutoka Kenya wabariki. Wale wanatazama kutoka ng'ambo, wale wanatazama kutoka pembe zote za ulimwengu, Bwana wabariki, waonekane jioni ya leo. Kama kuna mtu ni mgonjwa, apokee uponyaji. Receive your healing today in the name of Jesus. Receive your blessings. Receive whatever that the devil has stolen from you. Receive it again in the name of Jesus Christ. Kama Shetani amekuibia amani, amani ikurudie. Kama Shetani amekuletea magonjwa, ikuondokee. Magonjwa ya pressure, magonjwa ya cancer, magonjwa yote ya diabetes, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya kichwa, ya tumbo, kila aina ya magonjwa ambao Shetani amekuletea, ninakemea ikuondokee katika jina la Yesu. Receive now your total healing from God himself in the name of Jesus Christ. I decree and declare that today God has come to feast you, and you are going to receive your miracle, your blessings, and anything that the devil has stolen from you, God will ensure that you have received it again. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. May God bless you wherever you are. Naamini ya kwamba Mungu amekutendea. Kama uko pale na bado hujaokoka, nataka nikuombee wokovu. Nataka uinue mikono yako juu. Inua mikono yako juu, muamini Mungu. Amini ninapoenda kukuombea.
Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea na nimejikosea na nikakosea watu. Kuanzia leo nimelisikia neno lako. Nimeokoka. Nimekubali na nimekupenda. Nitafanya sawa sawa na neno lako. Nisamehe dhambi na makosa, uondoe majina yangu kwa vitabu vibaya vya Shetani, uyaandike kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu, nipokee mikononi mwako. Nifanye mwana, nawe uwe baba yangu. Kuanzia leo na kuendelea